Rais William Ruto amewahakikishia mawaziri wake wapya kumuunga mkono kikamilifu katika kutekeleza majukumu yao na kupigana na ufisadi serikalini. Akizungumza wakati wa hafla ya kukaribisha nyumbani kwa waziri Wycliffe Oparanya, rais alitoa imani kwamba mawaziri wapya wakiwemo wale wa chama cha ODM watatoa mpango wa serikali ya Kenya Kwanza. Waziri Oparanya alijitolea kuhakikisha Wakenya milioni 15 katika biashara ndogo ndogo na zakati wananufaika na serikali. Rais William Ruto hii leo akiwa eneo bunge la Aldai, akiendeleza ziara zake za maendeleo akiandamana na viongozi mbalimbali serikalini, wakiwemo mheshimiwa Opiyo Wandayi na gavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo. Rais ahakikisha baraza lake la mawaziri uungwaji mkono kikamilifu wanapotekeleza ruwaza ya muungano wa Kenya Kwanza na kupambana na ufisadi serikalini. Kulingana na rais, manifesto ya Kenya Kwanza ni sawa na ilani ya Azimio, kwa hivyo mawaziri wa baraza lake kutoka ODM watafanya kazi vyema na timu ya Kenya Kwanza. Hapo tutaweka cold room, ndio nyanya yenu na mboga yenu isiharibike. Unauza ikifika jioni, unaweka kwa cold room, kesho ukifika ni mzuri kama vile uliwacha jana. Tunaelewana? Hapa tutakuwa na storage, mahali ya kuweka mazao yenu. Rais Ruto aliwahakikishia wakazi wa eneo bunge la Aldai kuhusu maboresho ambayo soko linalojengwa litaleta kwa maisha yao kwa ujumla. Aliendelea kusema kwamba uhaba wa chakula hautakuwa tatizo tena kwao. Mbolea ipatikane hapa kwa Bujoi ya watu wa sehemu hii. Store iwe hapa. Mbolea tumepunguza kutoka ile bei ilikuweko karibu 7,000, sasa hii 2,500. Budget tumeweka katika mwaka huu tena. Mimi nawahakikishia wakulima wote wa Kenya ya kwamba bei ya mbolea haiwezi kupanda tena. Bei ya mbolea itabaki 2,500, ndio tusaidie wakulima wote. Pia aligusia kwamba bei ya mbegu itayobadilika itakuwa historia, kwani atahakikisha kwamba bei itakuwa sawa kwa wakulima ili waweze kupanda mazao tofauti na kupata mavuno mengi kila wakati. Mbea sokoni, si ni kweli wananchi? Nafikiri sina mengi ya kusema, bali kusema tu Your Excellency Aldai imekuwa chini sana kwa mambo ya maendeleo na tumeshukuru kwa yote haya. Yalitokea wakati Rais William Ruto alikuwa akiwajia kuhudhuria sherehe ya shukrani ya mheshimiwa Wycliffe Oparanya eneo la Butere, kaunti ya Kakamega. Roni Mathenge, Runinga ya Kenya.